Bana, bado tunazidi kusonga mbele mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Biomedia, lakini pia bado tunazidi kukusogezea zile update mbalimbali ya taarifa ambazo tuliwahi kukusogezea, lakini pia muendelezo wake ni upi mpaka hivi leo. Bana, langu jina ni Rose D Official on the microphone kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unazipata zile habari zote ambazo zimeweza kujiri, hususan katika wasanii wetu wa Bongo. Kama ambavyo tunajua siku ambazo zimeweza kupita bwana, tulikuwa tunasakata la mwanadada Gigy Money kulazwa katika hospitali ya Muhimbili chini ya uangalizi wa madaktari kwa kuwa alikuwa mgonjwa. Maneno yalikuwa mengi, taarifa zilikuwa nyingi, na sasa tunaendelea kuzungumza ama kukusogezea yale yote ambayo yanaendelea kwa upande wa Gigy Money na mambo yake. Bana, Gigy Money ameweza kumjibu Mange na mashabiki wanaomtukana kwamba ameathirika mara tu baada ya kulazwa na kutolewa hospitali ya Muhimbili. Sasa iko hivi, kama kama ni mpenzi wa mitandao ya kijamii bwana, itakuwa rahisi sana kuelewa kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Huko kuna kwa mitandao pia ya kijamii kuhusiana na msanii Gigy Money. Kwa wale ambao sio wapenzi wa mitandaoni, tuwasanue ama tuwakumbushe kidogo kile ambacho kiliweza kujiri kwa story ambayo imemake headline siku zilizoza kupita na kutrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa ni afya ya msanii Gigy Money bwana juzi kati, ambaye tulipokea taarifa kwamba Gigy yupo hoi tabani, na mara tu kwamba alipelekwa hospitali ya Goba, akatolewa hapo akapelekwa hospitali ya Muhimbili. Taarifa zilikuwa nyingi, and of course ilikuwa ni taarifa ya ukweli ni kwamba alikuwa Muhimbili chini ya madaktari akiendelea kupatiwa matibabu. Lakini swali likawa linakuja kwa mashabiki wa Gigy Money, walitaka kujua nini ambacho kinamtesa msanii huyo ambaye ni mtu maarufu, lakini pia tunaweza kusema ni kipenzi cha wengi kwa namna ambavyo anaishi na watu. Nini ambacho kimepelekea Gigy Money kupeleka hospitalini na mambo kama hayo. Zikaja taarifa kwamba Gigy alikuwa haumwi, alikuwa anatengeneza tangazo kwenye hiyo hospitali na mambo kibao yaliweza kuzungumzwa. Sasa kuna kuwa tu na mambo ambayo hayaeleweki, lakini yote kwa yote ni kwamba sintofahamu ilikuwa inawagubika mashabiki mbalimbali wa Gigy Money. Nini ambacho kinamtesa Gigy Money, japokuwa wanaficha, lakini bwana dada wa taifa katika hili aliweza kusanua watu na kusema kwamba Gigy ameathirika, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akiruhusiwa hospitalini, mara anarudishwa na mambo kama hayo. Lakini hawaweki wazi ugonjwa unomtesa kwa sasa kwa sababu Gigy ni muathirika. Sasa bwana, siku ya jana mara tu baada ya Gigy kutolewa hospitalini, na akaandaa ka video fulani hivi ambako kalikuwa kana washukuru madokta wa Muhimbili. Hapo ndipo mashabiki pia waliamini ile kauli ya Mange ambayo amekuwa akizungumza kuhusu afya ya Gigy Money, kwa sababu kama Gigy angekuwa na umwa ile serious zingeweza kukaa siku moja ya pili atoke hospitalini. Kwa hali aliyokuwa kaonekana nayo siku ambayo alipelekwa hospitalini, maana hata kutembea ilikuwa unaambiwa hawezi. Kwa hiyo kama si kutengeneza trending, basi ni kweli Gigy ameathirika kama Mange ambavyo anasema. Na ndio maana huwa anarudishwa hospitalini mara kwa mara. Sasa baada ya hayo kuvuma mitandaoni kutoka kwa mashabiki zake na ambao si mashabiki zake toka ile juzi sana, sasa siku ya jana bana, Gigy kama ilivyokuwa kawaida yake, swala linalomhusu yeye alafu asikie kusemwa huwa hamwachie mtu salama, huwa anazungumza. And kupitia ukurasa wake wa Instagram, bidada Gigy bana aliweza kuruka live siku ya jana na kuwashushia matusi wale wote ambao wanamtukana, ikiwemo mwanadada Gigy Money, lakini pia wale mashabiki ambao waliweza kuunga mkono na kusema kwamba inawezekana kweli Gigy ameathirika. So kufuatia live ambayo Gigy aliruka kupitia Instagram ya kwake, mimi nikusogezea tu kile ambacho alikizungumza japo kwa ufupi tu kwa fedeko mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa channel ya Biomedia. Alikuwa anasema hivi: naomba mnikome wote mnaonizushia nimeathirika, na nyie mlokuwa mnasema kuwa natafuta kiki, hakuna mtu anaweza kujizushia ugonjwa. Nilikuwa naumwa na nawashukuru madaktari wa Muhimbili kwa kupambania uhai wangu hadi hapa nipopoa. Au mlitaka nife ndo mfurahi? Sifi leo wala kesho. Niwaambie tu, kwanza kuathirika sio ajabu, siku hizi ni kawaida tu, na washangaa nyie mnaochukulia kuathirika kama jambo kubwa. Kwanza chanjo imetoka na tunasubiri ingie tu Bongo. Pia huwezi kumjua aliathirika kama na wewe haujui, kama na wewe haujaathirika. Kwa hiyo mnaosema nimeathirika, je, nyie mpo salama?
hamnitishi. Amwe Gigi aka Mama Myra siogopi na hamnitishi. Aliweza kumaliza kuongea hivyo mwanadada Gigi kwenye hiyo live yake ambayo aliweza kuruka kupitia Instagram ya kwake. Jamani, sakata linazidi kwa la moto na mtakuwa na kusogezea update mbalimbali ili uweze kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nikuuliza tu mwanafamilia, nini maoni yako juu ya hili? Unafikiri unaungana na Mange na baadhi ya mashabiki na kuamini kwamba Gigi pengine ameathirika ama wanamchafua tu? Na je, kweli alikuwa anaumwa ama walitengeneza taarifa za uongo yeye pamoja na timu yake kwa ujumla ili kutafuta kiki mitandaoni kama ambavyo imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya mashabiki? Drop comment yako chini hapo, ni kuashutu kwamba tutapita nayo kwa ajili ya kuona maoni yako ni yapi katika hili. Langu jina ni Official Rose, endelea kusubscribe na kusalia nasi.